Zaidi ya washirika 500 wa kikundi cha kusaga mtama cha Korondille katika kaunti ya Wajir wanaitaka serikali ya kaunti kwa ushirikiano na ile ya kitaifa kuweka transfoma katika kiwanda chao ili kusaga mahindi na mtama na kadhalika. Wanataka ufadhili wa kujenga ghala ili kuhifadhi mavuno kabla ya kusagwa. Kwa muda wa kipindi cha miezi miwili, mashine hii ya kusaga mahindi na mtama katika eneo la Korondille, eneo bunge la Wajir kaskazini, ni kivutio kikubwa kwa wakazi na kusalia kutazamwa kama sanamu tu kwa sababu ya ukosefu ya nguvu za umeme. Wakulima wanaendelea kujizatiti katika upanzi baada ya kuraiwa kujitosa katika ukulima, lakini kwa sasa wengi wamekwama kwani hakuna matumaini ya kunguruma kwa mashine hii. Baka nyumba, baka hii mashine tumetumia 10 million. County government through KESAB World Bank. Na sisi pia tumecontribute. Yeah, almost 1.5. Kulingana na mwenyekiti wa kikundi kinachosimamia mradi huu wa kusaga mahindi, Ibrahim Abdi Mohamed, wanachama wake 544 wamekwama na kila siku imekuwa ni maswali tu kuhusu mwelekeo. Tumeenda county government. County government walisema sisi hatufanyi kazi na watu hii ya power lighting. Tumeenda baka ofisi yao, walituambia ni kama nini hawezani hiyo kazi mingi sana. So walituambia muende kwa tulieleza pia mheshimiwa hatusipate sisi ya feedback yote mpaka sasa hii. Tunaomba hii power light tupate usaidizi kutoka county government, national government na wale ambao wanahusika hii kazi. Yes, stima. Korondille ni mojawapo wa vijiji ambavyo viko katika mpaka wa Kenya na Ethiopia. Kwa hivyo baadhi ya wakulima kutoka taifa hilo jirani wanategemea mashine hiyo ya kusaga mahindi. Hatuna store mahali ya kuweka chakula. Tena tukifanya value addition, tena hatuna mahali ya store nyingine ya kuweka. Hatuna mahali fence, mnaona hata sasa hii chancho kidogo tu tutuliweka, hatuna fence, tena tunataka fence. So I want to emphasize, we want to export food to Mount Kenya and to Rift Valley. Because they have been growing maize since independence, I'm told, maize is no longer doing well. For us, we have just started. We will produce better maize than Rift Valley. If the government supports us. Anything grows here. Everything. Any crop. And one interesting thing, all these are organic. Mbunge wa eneo hilo Ibrahim Sani ameahidi kushirikiana na gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi katika shughuli za kuifikia kampuni ya umeme ili kutatua tatizo la umeme kwenye mradi huo. Claire Reshma, Runinga ya Citizen.